maisha. Maisha hayana maana kama utaishi pasi na malengo. Imezoeleka kuwa wao ni watu duni. Kwa mujibu wa kazi ambayo wameamua kuifanya kwa kujipatia riski na familia zao na kujikwamua kiuchumi. Licha ya kuwa wanadharaulika na kunyanyasika, lakini wamekuwa na mchango mkubwa kwa jamii zilizowazunguka, na hao ni mamalishe. Yeye ni mamalishe. Japo walio wengi wamezoea kumuita mama ntilie, yeye ni jasiri na shupavu mwenye moyo wa upendo. Yeye ni mpambanaji na mtetezi kwa waliomzunguka. Yeye ni mama, mama mwenye uchungu na familia yake. Yeye hastahiki kudharaulika, anafaa kuheshimika kama wengine. Usikibebe kiburi kwa kujipandisha daraja ambalo hustahiki kupanda. Usijipo fahari kwa thamani ya pesa. Tambua kuwa kazi ya mtu huheshimiwa, haijalishi ni kazi gani. Samini nguvu na jitihada za kila mmoja. Okay, come on. Woman, how? Come on,